kina Jezebel pia wanatupanisha wanaume. Unaenda unajisifia huko kando na mabeshe zako tumegonga msichana umemwacha. Kumbe amekuchafulia huko anasema alikukula. Unatoa masauti kama cricket kwa kitanda. Shit, oh shit. Oh shit, kupaf. Oh shit nini na unaenjoy? Shit nini? Umeona movie mingi sana. Wewe ni mtu mjinga. Paf, Nebukadnezar. Unatuaibisha wanaume wakati unakulana mtu yako unatuaibisha kabisa. Una expose aje utamu ati oh shit, oh shit. Oh shit nini? When ndio shit. Bullshit, chicken shit. Makabiri kabisa. Mdomo kama pusi ya ndovu.